Happy New Year! Karibu Rahisi Kitchen na leo nawapa recipe simple sana jinsi ya kutengeneza ice cream ya ndizi. Na baada ya hapo hizo ni ndizi zangu nilizikata nikaweka kwenye friji kama masaa mawili. Nimeweka maji ya baridi na nitasaga. Hakikisha umeweka maji kidogo maana ni kusaidia tu blender. Kama una heavy duty basi utazisaga zenyewe. Baada ya huo mchanganyiko basi nitaweka kwenye chombo na nitaanza kutengeneza whipping cream. Mimi natumia whipping cream ya unga. Hakikisha vyombo vyako unavyotumia vyote umeweka kwenye friji, na hiyo ni whipping cream kijiko kimoja na maji ya baridi kijiko kimoja. Hakikisha umepiga mpaka ukigeuza sufuria haianguki chini. Na baada ya hapo nitachukua mchanganyiko wangu wa ndizi na ile whipping cream nitaweka na maziwa ya unga kama kijiko kimoja. Baada ya hapo nitaanza kuchanganya. Ice cream hii ni simple sana na ni tamu sana. Kama una watoto nyumbani basi unaweza kuwatengenezea. Baada ya hapo utachukua mashine na utaanza kusaga, lakini sio lazima. Mimi nimetumia kwa sababu ya muda. Utaendelea kukoroga na utachukua ladha ya ndizi na utaweka. Baada ya hapo utaendelea kukoroga tena na ukiwa tayari utachukua container lako na utaweka. Ukishaweka utaweka kwenye friji masaa 6 ama usiku mzima. Na kama mnavyoona ice cream yangu nzuri. Kama utataka rangi basi utaweka rangi ya njano. Mimi nimetaka iwe tu hivyo hivyo. Ni asubuhi na baada ya hapo ice cream yangu imeganda kama mnavyoona. Sina kijiko cha ice cream ingetoa vizuri. Nimetumia kijiko tu cha kawaida. Kama hivyo mnavyoona ice cream yangu inapendeza na inavutia. Pia inanukia sana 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 sana. Basi utatoa na kuweka kadiri unavyoweza na ufurahie na familia yako. Ice cream yangu iko tayari, tamu sana, nilipata kuonja. Na usisahau kusubscribe, kulike video hii na kushare na mwenzako. Karibu tena Rahisi Kitchen. Niwaage na kusema kwaherini.